Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha mabasi cha Mwembe Tayari, kaunti ya Mombasa. Wanafunzi wamekwama baada ya kukosa usafiri. Baadhi yao wanasema walilazimika kusubiri kwa saa nyingi. Nimekuja hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Lakini bado hakuna magari. Tuachelewa shule. Alafu walimu ndio wale anatupeleka spidi huko. Atutafukuzwa nini na nini. Fare yenyewe ndio impandisha bei. Ilikuwa kitambo ni 1000. Sasa ni 1600. Fare ndio hiyo iko gali. Wazazi hawana pesa. Na sasa tunachelewa shule. Na walimu wataleta shida tukichelewa. Kwa wazazi, hali hii haikuwa nzuri kutokana na kupanda kwa nauli. Mzazi amepata pesa kiasi kidogo iko nacho, na lazima pia kama mzazi achukue jukumu la kumchukua huyu mwanafunzi arege shuleni venye rais alivyosema. Lakini tunapata shida, fare zimeongezwa. Sasa tunashindwa hata watoto watabeba nini wakienda shule. Baadhi ya wahudumu wa magari ya umma wamesema halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama imesababisha masaibu kwa magari ya uchukuzi wa umma kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Ziko njia nyingi za kufanya ukaguzi wa haya magari. Lakini si lazima wangojee ile siku ya watoto kufungua ndio waanze ukaguzi. Na kwa hudumu wa magari hayo, hatua kali zinazotekelezwa na halmashauri ya NTSA zitaathiri wanafunzi wakati huo wanaporudi shuleni. Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.